ambapo muungano wa Mangariba katika kaunti ya Bungoma umejitokeza kusisitiza haja ya kuzingatia usafi wa afya haswa kwa wateja wao msimu huu wa tohara katika jamii ya Bukusu na Tochani wanapobisha hodi. Utaanza tarehe 1 Agosti. Aidha, wameonya baadhi ya watu wanaoendeleza shughuli hiyo ya kupasha vijana tohara bila tajriba, huku akidai kwamba wanahatarisha maisha ya vijana hao wa jamii hiyo yao. Hilda Kipto anatupa maelezo kwa kina. Nyimbo hizi za kitamaduni kutoka kwa wazee hawa katika jamii ya Waluya kaunti ya Bungoma ni ishara kuwa msimu wa tohara umefika. Si nyimbo za kawaida, yamkini ni nyimbo za Mangariba. Si nyimbo hizo tu walizoimba, matambiko mengine yalifanywa na hata kafara kutolewa. Mojawapo ya matayarisho haya kutoka kwa Mangariba kutoka kaunti ya Bungoma ilikuwa tambiko la kutakasa visu vitakavyotumika katika shughuli hiyo, huku wakisisitiza umuhimu wa kuzingatia viwango vya juu vya usafi ili kuhakikisha zoezi hilo linafanyika kwa njia salama. Kitu cha kwanza, uwe discipline. Muoshe manguo, ukuwe smart. Ukienda kwa boma la mtu uonekana mtu safi. Kitu cha pili, tunataka tupeane vicheti ambazo watayarishaji wanaenda kutumia. Serikali imejipanga. Zaidi ya Mangariba 10 walifika katika sehemu hii iliyotengwa kufanya tambiko. Mangariba hawa wakitoa masharti mbalimbali ya kuzingatiwa wakati wa msimu huo, kuanzia tarehe 1 Agosti hadi mwezi wa Disemba. Siku ya leo usikombane. Siku ya leo ukikunywa hii pombe usiende kuangalia kwa mwanamke yako huyo. Ukianguka na kisu, weka chini, enda nyumbani, watu wako waendelee na kazi. Wakikuuliza unasema ahoro. Yaani ahoro kumaanisha umenyamaza. Hata hivyo, Mangariba hawa wamesikitishwa na jamii ya sasa kwa madai kuwa sasa ni wachache wanaoenzi tamaduni hii. Tunaomba watupee watoto juu wakienda huko hospitali wanadairisha watoto ndio, lakini wanaharibu watoto. Mtoto anamaliza miaka karibu kadhaa na unaona nguvu ya kiume inaisha. Aidha, wamesisitiza haja ya serikali kushirikiana nao kuhakikisha kuwa afya vijana wanaotarajiwa kupashwa tohara imepewa kipaumbele kupitia mafunzo na hata kushikwa kwa wanaoendeleza shughuli hii bila tajriba. Unaweza kata mtoto na kupati mbaya ukati mzipa aanze kuplit. Na saa zingine tunashindwa sana, tuko reserve ndani kabisa, hatuwezi fikia hospitali mapema. Sasa kitu ningeomba serikali tusaidie nacho kwamba watupatie dawa, medical kit. It is good that the government considers to infuse culture in our education system so that watoto wetu wanapolelewa waelewe mizizi yao. Hilda Kipto, NTV.